بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والكوين wino nazungumza moja akimuliza mwenziwe, qala li sahibihi ma sirru hudu'i qalbik, ma sirru hudu'i qalbik, qala mundhu arifta Allah ma atani khairun إلا توضأت وصليت شكرا، وما أصابني ضرا إلا توضأت وطلبت الصبر، وما حارني أمرا إلا وتوضأت واستخرت خيرا. وهكذا تتقلب حياتي بين شكر وصبر ودعاء. كن مؤدبا في حزنك، حامدا في دمعتك، أنيقا في ألمك. فالحزن كما الفرح هدية من رب العباد، سيمكث قليلا ويعود إلى ربه حاملا معه تفاصيل صبرك. أنا سيما قال لصاحبه المريزة صاحبياك، ما سر هدوء قلبك؟ Nini siri ya moyo wako kuwa baridi kabisa kwa na utulivu mkubwa kama huu kwa mambo yote yanayokufika? Qala, alijibu kwa kusema, mundhu ariftu Allah, tokea nilipomjua Allah, ma atani khairun illa tawaddatu wa sallaitu shukran, haikunijia kheri yoyote isipokuwa mimi baada ya kuipata kheri hii nilikwenda kutawadha nikasali kwa ajili ya kumshukuru Allah. Wama asabani dharran, na halijanisibu jambo lolote la madhara yoyote yale, ila tawadhatu watalabtu sabran, isipokuwa nimetawadha nikisali na nikumwomba Mwenyezi Mungu anipe subra juu haya maafa yanayonifika. Wama harani amran ila watawadhatu wastakhartu khairan, na halijanikanganya jambo lolote ikawa sijui naamue nini isipokuwa, ila watawadhatu nimetawadha, wastakhartu khairan, halafu nikaomba istikhara kwa Mola wangu ikiwa jambo hili nilifanya hivi au hivi. Halafu itizama moyo wangu unaponipa nifanye nini hufanya. Wahakadha tataqallabu hayati baina shukrin wa sabrin wa dua, hivi ndivyo maisha yangu yanavyokwenda katika kushukuru au katika kusubiri au katika kuomba, kumwomba Mola subhanahu wa ta'ala. Kun muaddaban fi huznik, kuwa ni mwenye adabu katika huzuni yako. Unapokuwa na huzuni usifanye mambo kama chizi, usifanye mambo mpaka ukakufuru. Unapokuwa katika huzuni usipindukie mipaka katika kupiga makelele au katika kulaumu au katika kukufuru, kusema maneno ya sofa. Unapokuwa katika huzuni, basi uwe na adabu zako, uyakabili yaliyokufika, masikitiko yako uyakabili kwa subira kubwa na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Uwe hamidan fi dum'atika, mwenye kuhimidi kwa kusema alhamdulillah na kustahmili katika machozi yako yanapotoka, yaambatane na alhamdulillah. Aniqan fi alamika, ujue namna gani udhihiri mbele ya wenzio unapokuwa katika maumivu yoyote yale. Falhuznu kama alfarah, ukitizama huzun na furaha ni sawa sawa.
فالحزن كما الفرح، حزون يعني كما فرحة، فالحزن كما الفرح كونيني، فالحزن كما الفرح هدية من رب العباد. هني زوادي كروكو مولا نمليزي وواجا هين رب وعباد وجواك ووتي ديو من يكتوا كلا كيتو لكو يا خيري ونبونا وين يا خيري بس يا خيري ikiwaona ona ya shari mingine hujui kwamba mna kheri ndani yake. Chochote anachokuletea Mwenyezi Mungu, lolote linakufika, ikiwa jambo la furaha, jambo la huzuni, hujui kwamba ni zawadi, hadiyatun min rabbi libad, kutoka kwa mola wa waja. Mola wa waja huyu Allah subhanahu wa ta'ala anakupa hadia, na linapokufika jambo hujue kwamba halitoselelea kwako, linapita njia tu. Lakini lokuwa muhimu kwamba jambo hili linapokufika, ikiwa la furaha, ikiwa la huzuni, hadiya min rabbil ibad, sayamkuthu qalilan, litakaa kwako kwa muda tu, mpaka huzuni ile itaondoka, mpaka furaha ile itaondoka. Hivi ndivyo maisha yanapokwenda. Mwenyezi Mungu ametutengezea maisha yawe kama hivyo, uko daima nawe baina huzuni na furaha. Sayamkuthu qalilan, yatakaa kwa muda tu, wayaudu ila rabbihi, ikisha hali ile inarudi kwa mola wake mlezi, hamilan maahu, na huku ikibeba ripoti zote, tafasila sabrik, ikielezea kwa urefu, in details, tafasila sabrika, namna gani ulivyosubiri katika hali ile iliyokufika. Itakwenda kueleza kila kitu na yote utayakuta katika kitabu chako. Fakuli alhamdu lillahi daiman wa abada, useme alhamdulillah daima na milele, kila wakati ukifikiri, ukikumbuka kwa yote yanayotufika, maafa ya huzuni ya kheri ya kutufurahisha, kila moja katika hili linahitajia alhamdulillah wakati wote ule, kithirisha katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillah. Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd.